Kunao lakini umtoisi wangu. Okay, unajua kitu sielewi Lefti ni, kwa nini wode madanganye? Juu kama unasema huku doze na yeye, kwa nini akujia kudanganye wewe? Kwa nini akujia kwani usema ako na mimba yako kama si yako? Cheki baby. Udema anataka tu to break up. Si unajua bila nakonga muivu. Ah, we explain your pregnancy yake imetoka wapi? Alijipatia mimba, eh? Ah, niambie Lefti, kwa nini akujia kwani specifically kwambia ako na boli yako? Eh? Just met him at the other day. Sasa umeanza kukuta wanaume kwenye matuna. Hata huwezi kunijudge. What's wrong with you? I'm not. Swali ni ikiwa wewe haukumtambua. Yeye alikutambua. Wewe mtupa, itabidi umejikata, itabidi umejikata. Acha nikwambie kitu madam. The truth hurts. Eh? Lefti amenipatia mimba ngapi saa hizi? Mbili. Nataendelea kupeana hizo mimba hata after amesha kuoa. Mrs. Tandala, I know the law. Clearly you don't. Hakuna kitu kibaya au kitu unethical mimi nikiwa na uhusiano na Cindy. Si yeye anaenda kotini. Ni wewe. Wajua, nafikiri unafaa upate new representation. Kwa sababu the lawyer you have currently has just gotten off to a very bad start. You have to go next. Bella, Bella. I'm serious. Isipoa. Misi rudi ndani. Hebu tulia, hakuna mtu anaenda mahali. Hiyo kijana niogopeshi mimi. I still have an ace up my sleeve. Ambayo ni gani? Jambali. Nina deal na generation ambayo inafurahia maisha bila kuitolea jasho. The cheapskate mwakazi are spending that money that you deposited into their account as we speak. Wajinga sana. Wacha waendelee kujidigia hiyo mass grave. When the time is right, na itakuwa very soon. Zidi kuishi pamoja. Kama mke na mume. Maria Kemi sister. Tupo! Tupo! Tupo wapi? Wana mke mzimu na shiko kutafuta mume. Na ulita hapa wapi? Na kitu wana sema haolewi. Sasa wako wapi? Wana sema haolewi. Sasa wako wapi? Wana sema haolewi. Hi, come on, Jabali. Kuna haja kushinda kilio leo. Kijionea huruma. Bella tawai kuhitaji tena. Chukiane. So umeenda wapi? Elekea Bella divorce papers zake. Nini? Uncle, nini zi? Pa.